Sisi ambao ni watu wa Mount Kenya, I think it is high time sasa tutagawa hii Mount Kenya. Ikuwe Mount Kenya West na Mount Kenya East. Hii siasa ya kila siku Mount Kenya, mlima ikaenda, mlima ikarudi. Mount Kenya East, mahali nimesimama kwa sasa. Tuko na viongozi wetu. Tuko na kiongozi anaitwa Justin Muturi Biden. Tuko na kiongozi mwingine anaitwa Professor Kithure Kindiki. Hao ndio viongozi wetu wa Mount Kenya East, ambao wanatuheshimu, ambao wanaheshimu, ambao wamechaguliwa na wananchi. Kila siku tunaona kuna viongozi wengine ambao wametoka huko Mount Kenya West wanatishia viongozi ambao wamechaguliwa, mara hii mara ile nyingine. They have their own personal grievances which are not grievances of the people of this region. Na wale ambao tunajua, they don't mix their personal issues, they don't mix their personal ambitions with the realities on the ground, with the needs and aspiration of the people. Hapa katika hii Mount Kenya East tunajua Professor Kithure Kindiki na tunajua Justin Muturi Biden. Hao ndio tutaambatana na wao, hao ndio tutaambatana na wao, tukae sawa sawa katika hii serikali ya William Ruto, na pia tutakuwa ndani katika serikali ya William Ruto 2027 2032.